Nambatana na tafakari almaarufu yoga ili kukuza afya njema na udumishaji wa maadili. Waziri wa masuala ya nje Monica Juma na balozi wa India nchini Kenya Suchitra Durai wameitaja yoga kuwa kiungo muhimu katika kuyakabili maradhi ambayo yanatokana na mitindo ya maisha kama vile saratani na kisukari. Wawili hao walikuwa wakizungumza katika uwanja wa Nairobi Premier Club walipoungana na mamia wa wapenzi wa yoga ili kusherekea na kushiriki maadhimisho ya siku ya ulimwengu ya mchezo huo. Siku ya ulimwengu ya yoga ilitambuliwa na Umoja wa Mataifa mnamo Disemba mwaka 2014 na kutengewa Juni tarehe 21 kila mwaka kuwa siku ya kimataifa ya yoga. Wapenzi wa yoga huichukulia kuwa mbinu mwafaka ya kukuza utu wema miongoni mwa binadamu. The whole idea of yoga is that it means union. It means union of the body and the mind in Sanskrit. It also means unity of human beings with the universe, with nature. It means balance, moderation, equilibrium. And this has been practiced in India for millennia. And it is a very good insurance, a health insurance which costs no money at all. It's a very simple thing. It doesn't need any equipment. You just need a little bit of space and you can practice these postures. Kenyan government is very, very keen to work closely with the Indian High Commission to expand the reach of yoga across the length and breadth of Kenya. Yoga is not just about physical exercise. Yoga is also healthy. It's healthy for the mind, it's healthy for the body, and for a government that is preaching the gospel of universal healthcare, this could not have come at a better time. It fits in perfectly, dovetails in very perfectly with our agenda of universal healthcare. Na mtazamaji wafuasi wa chama cha KANU kote